Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Chat TV watabu dana na michezo, tumekusogezea habari kuhusiana na klabu ya Simba baada ya tisa muda mrefu kabisa kuhusiana na usajili wa mchezaji Perfect Chikwende kutua ndani ya klabu ya Simba Sport Club. Basi hatimaye Haji Manara ameposti kitu ambacho huenda kathibitisha kwamba mchezaji huyo rasmi amesajiliwa ndani ya klabu ya Simba. Wakati huo ni kwamba kupitia akaunti yake Instagram, Haji Manara ameweza kuposti na kusema chama jumlisha Chikwende jumlisha Mixon sawa sawa na CCM, akaweka alama tatu za mshangao pale. Champions League ndio zetu, kuchagua ni kupanga bwana. Sahi post ya Haji Manara moja kwa moja inaashiria au inathibitisha kwamba huenda mchezaji Chikwende ameshasajiliwa ndani ya klabu ya Simba, na tutegemea kumuona Chikwende akiitumikia klabu ya Simba siku za karibuni. Kwa hiyo Haji Manara anasema kwamba Champions League ndio zetu, kuchagua ni kupanga bwana. Mbiwa kufanikiwa au kushindwa, basi ni swala la kuchagua. Kwa maana hiyo Simba Sport Club wao wamechagua kushinda siku zote, na ndio maana ameamua kumsajili mchezaji Perfect Chikwende ili aweze kusaidia kikosi hicho kwenye hatua ngumu kabisa za ligi ya mabingwa, hatua ya makundi, ukizingatia kwamba kwa sasa Simba Sport Club wanajiandaa na michezo ya hatua ya makundi ndani ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mpaka hapo ni kwamba uthibitisho wa mchezaji Chikwende kuwa yuko ndani ya klabu ya Simba ni 90%. Zimebaki 10% tu kuona Chikwende akiwa ndani ya uzi mwekundu, uzi wa Simba Sport Club, ili tujue kwamba rasmi mchezaji huyo atakuwa akichezea klabu ya Simba. Kichwa kinaendelea hapo nyuma ni kwamba zilikuwa ni tetesi kuhusiana na mchezaji huyu kutua ndani ya klabu ya Simba, lakini kwa hichi ambacho Haji Manara ameweza kukifanya kimethibitisha wazi kwamba wewe mchezaji huyu tayari yuko mikononi mwa klabu ya Simba. Unaambiwa Azam wao walishinda kukaa chini kukubaliana na mchezaji huyo, ndio maana Simba wakaitumia fursa au mwanya huo kumchukua mchezaji Perfect Chikwende. Kwa ufupi ni kwamba kwa mechi mbili ambazo tumemtazama mchezaji Perfect Chikwende, ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana ndani ya uwanja, ukizingatia kwamba raundi ya pili au mzunguko wa pili wakati Simba walivyocheza na FC Platinum, Perfect Chikwende pamoja na kuzuiliwa na mabeki wengi wa Simba, lakini bado alikuwa na uwezo wa kuonyesha makali yake. Kwa maana hiyo tusubiri kuona Perfect Chikwende ndani ya uzi mwekundu, uzi wa klabu ya Simba Sport Club. Ni mimi mtangazaji wako makini kabisa Mr. Sporty, nikusogezea habari zote za kimichezo. Asante na kufuata vipindi vingine vya Chat TV.